Ndugu zangu, habari za saizi. Nimeamua kuandaa video hii kwa ajili ya kuwafundisha namna ya kutrade signal zetu kwa kutumia broker huyu wa Pocket Option kwa matokeo mazuri zaidi ya signal zetu. Tunatoa signal zaidi ya 20 kila siku, zenye accuracy ya zaidi ya 98%. Tunaweza tukaenda signal mpaka 18, 19 bila loss yoyote. Kwa hiyo tuna uhakika wa kudeliver result nzuri. Kitu cha kwanza ambacho nataka kuzingatia ni create account yako kwa link ambayo unakuwa umepatiwa. Ukisha create account yako kwenye broker huyu, unaweza verify account yako kwa kitambulisho, lakini pia unaweza kutumia demo account kwa ajili ya mazoezi na kutest signal zetu, kwa sababu signal zetu ni bure. Kwa mtu anayeanza atakutana na $50 kwenye demo account, ila mimi hapa kwangu kuna $45 kwa sababu nishafanya trade kwa demo account huko mwanzo. Kwa zimebaki hizo ambazo pia nitaweza kuzitumia kukuelekezea wewe. Hatua ya kwanza kwa mtu anayetaka kutrade kwa kutumia signal zetu, ana create account yake na anakwenda kufanya settings zifuatazo. Atabonyeza hapo. Mimi nitabonyeza hapo. Alafu nitakuja sehemu imeandikwa settings. Kwenye settings nitabonyeza moja kwa moja. Nitabonyeza sehemu imeandikwa time zone. Time zone nitabonyeza. Nikishabonyeza nitabonyeza hiki kimshale kinachoangalia chini. Halafu nitatafuta UTC-4. UTC-4 iko wapi? Hii hapo. UTC-4 nimeiona. Hii hapa. Okay. Hiyo nitaibonyeza. Nikishaibonyeza itakuja kukaa wapi? Hapo unapaona UTC-4. Kwa nini tuna set UTC-4? Tuna set UTC-4 kwa sababu signal zote zinatumwa kwa muda wa New York Marekani, ambayo ni UTC minus masaa 4. Kwa hiyo tunapokuwa tunatuma signal, yale masaa kwenye signal sio masaa ambayo yapo kwenye saa yako ya mkononi au saa yako ya kwenye simu, bali ni masaa ya kwenye hii application. Kwa hiyo utabonyeza hapo ili uweze kuexit hili eneo. Utabonyeza hapo, nitatoka. Halafu pia naweza pia nikabonyeza hapo niweze kurudi nyuma zaidi. Nitabonyeza hapo, nitatoka. Okay. Kwa kutazama hapo utaona kwamba tayari masaa yangu yako katika UTC-4. Sasa hatua inayofuata ni kufundishe namna ya kutrade signal zetu, namna ya kuzisoma na kuzitrade. Hatua ya kwanza, lazima uweke notification kwenye Telegram channel ambayo nimekupatia link yake, ambayo ndipo signal zinapotumwa. Tujaribu signal yoyote hapa. Tuchukue kwa mfano hii hapa. Hii signal naichukua tu kama mfano, imeshatumika. Kwa hiyo hata tusipopata faida kwenye huu mfano, usishangae sana, kwa sababu ni signal ambayo tayari imeshapita muda wake. Nimeiformulate tu hapa ili uweze kuelewa jinsi gani ya kutrade. Signal ina vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza kinaonyesha pair ambayo tunakwenda kutrade. Kipengele cha pili ni pair itadumu muda gani sokoni. Hii hapa inaonyesha 5 minutes. Kipengele cha tatu ni muda wa kuingia sokoni. Kwa hiyo hapa inatuambia tutaingia saa 8 dakika 10. Alafu hili neno haya ni direction. Inaweza kawa ni higher au lower. Higher au lower. Alafu hapa mwishoni nitakufundisha ni martingale level. Hii martingale level inatumika kwa ajili ya kucover loss. Cover loss how? Unaweza kawa umesoma signal inasema direction ni higher, lakini baada ya dakika 5 ikawa imeenda, baada ya kwenda higher ikawa imeenda lower. Ina maana market imeshindwa kurespect analysis zetu. Kwa hiyo hatukubali loss. Tunafanya martingale levels 3 kwa ajili ya kucover. Nitakufundisha hizo martingale level zinafanyaje kazi uweze kuendelea kupata faida hata kama imetokea loss kwa bahati mbaya. Okay. Kwa hiyo moja kwa moja tunajua kabisa pair yetu ni Euro JPY. Kwa hiyo tunarudi kwenye application yetu ya Pocket Option.
tunaenda moja kwa moja mpaka eneo la kuchagua pair ambalo kimsingi ni hili hapa. Kwa hapa nitabonyeza hapo, alafu nitaanza kusearch pair yangu ya Euro JPY ambayo mimi nimeshaipata, ni hii hapa, Euro JPY OTC, na inaniambia kabisa asilimia za faida nitakazozipata baada ya kuwa nimetrade successful baada ya dakika 5 tangu nitakapokuwa nimeingia sokoni. Yaani ndani ya dakika 5 natengeneza asilimia 92 ya hela ambayo nimeingia nayo sokoni. Mfano mzuri ni kama hapa. Nikiingia na dola 45 napata faida ya dola 41 ndani ya dakika 5. Unaweza ukaona how amazing hii binary trade ilivyo. Okay. Kwa hiyo nitaichagua Euro JPY pale, tayari itakuwa imekaa pale vizuri kabisa, naiona. Hii hapa. Okay. Ninaambiwa tena kwenye signal yangu kwamba expiration time ni dakika 5. Kwa hiyo nitakuja kuseti dakika 5 kwenye broker wangu hapa. Hapa kuna dakika 30. Mimi nitazitoa. Nitapabonyeza hapo. Itakuja hivyo. Nitaenda kuchagua M5. Okay? M5. Nitabonyeza M5. Kisha bonyeza M5, taona kabisa kwamba hapa imesha kaa dakika 5 M5. Kwa mimi nitabonyeza hapa juu ili niweze kuexit. Bonyeza hapo, tayari dakika 5 zimekaa hapo uzuri kabisa. Okay. Sasa ili eneo hili ni kwa ajili ya kuseti mtaji wangu kwamba mimi niingie sokoni kwa dola ngapi. Mara nyingi tunashauri mtu aingie na 1% ya mtaji alionao kwa ajili ya risk management. So wewe utaamua uingie na kiasi gani, lakini mimi nasema naingia na dola 100. Imeshakaa hapo, unaweza kaiona. Na faida nitakayoipata nikiingia sokoni ndani ya dakika 5 nitatoka na faida ya asilimia 92 ambayo ni dola 92. Nikiingia na dola 100 nitatoka na dola 92 kama faida yangu. Narudi kwenye signal kuangalia muda wa kuingia sokoni, muda wa kupress hilo neno haya ni saa ngapi. Kwenye signal yangu ninaambiwa itakapofika saa 8 na dakika 10 nibonyeze neno haya. Okay. Nilikwambia saa usiangalie saa ya kwenye simu wala saa ya mkononi mwako. Saa utakayoiangalia ni hii hapa ambayo pia tuliiseti mimi na wewe. UTC-4, muda huo ndo wa kuangalia. Sasa hivi inanionyesha hapo ni saa 8 na dakika 9. Kwa hiyo mimi nasubiri itakapofika na dakika 10. Kwa hiyo nitaendelea kuhesabu. Itakapofika muda huo saa 8 na dakika 10 nimeambiwa nibonyeze neno haya. Sio lower. Sio lower, ni neno haya hili hapa. Kwa hiyo mimi nasubiri muda, sekunde zinahesabu hapa, nitabonyeza neno haya. Nimekwambia hii ni signal ya mfano, sio signal halisi. Kwa hiyo inawezekana ikatupa loss badala ya profit. Hii ishafanywa analysis na ishatumika. Kwa hiyo ikipatikana loss usishangae. Kwa hiyo nitabonyeza haya. Tayari hapo sasa hivi ni saa 8 na dakika 9 na sekunde 39, 40, 41. Itakapofika saa 8 na dakika 10 mimi nitabonyeza neno haya. Alafu nitasubiri dakika 5 nione profit yangu ya dola 92 imeingia. Dakika sekunde 54, 55, 56, 57, 9. Haya, nabonyeza neno haya. Tayari nimeshaingia sokoni. Nasubiri dakika 5 nitengeneze faida. Po dola 100 imeingia sokoni unavyoiona. Kwa hiyo signal zetu ni za uhakika, ziko analyzed, usiwe na wasiwasi. Tuna winning rate ya hadi 97%. Nasubiri hapo. Itakapoisha dakika 5 tayari tutakuwa tumeondoka na dola 92. Dola 92 hii hapa profit yetu kama faida kwa mtaji wa dola 100. Kwa hiyo wewe utajua unaingia na dola, inawezekana mtaji wako dola 50, utakalculate 92 ya mtaji wako ni kiasi gani na utapata faida yako, utakuwa umepata asilimia ni dola ngapi. Tunavumilia sasa, tunaendelea kuhesabu hapo. Kwa hiyo tunatarajia itakapofika saa 8 na dakika 15 tayari tumesharuka na dola 92 kama faida yetu. Kubadilisha maisha, kijana mwenzangu, inawezekana, ni kuchukua uamuzi. Teknolojia sasa hivi imebadilika, ni lazima tuishi kiteknolojia. Sio lazima ufanye kazi ngumu sana ili ufanikiwe.
unaweza ukafanya kazi ya rahisi tu na ukafanikiwa kama hivi, mradi uwe na muda na commitment na mtaji wako kidogo. Kwanza unatakiwa uanze na demo account kama hii ambayo mimi nakuonyesha demo account hapa, ili uweze kujifunza vizuri, uweze kumaster. Usianze na real account kabla hujamaster, unaweza ukapoteza pesa yako. Okay, sasa hatua inayofuata nataka nikufundishe matumizi ya martingale. Kwanza tufahamu maana yake ni nini. Martingale inatumika ku recover loss. Kama nilivyokwisha kukueleza, signal zetu zina uhakika kwa asilimia zaidi ya 98. Lakini sasa bahati mbaya naweza tukawa tumeambiwa tubonyeze higher, direction ikaenda lower. Kwa hiyo kwa lugha nyingine itakuwa ni loss. Kwa hiyo martingale levels zinatumika ku recover loss iliyotokea, kwa sababu hatutaki kuruhusu loss, tunataka ku recover loss iliyotokea. Kwa hiyo kinachofanyika katika martingale, tumeambiwa labda pair yetu CHF JPY. Okay, tutarudi kwenye application yetu hapa, tutatafuta CHF JPY. Tumeambiwa OTC, iwe OTC. Okay, kwa hiyo ndo hiyo hapo kama unavyoiona. Kwa hiyo tutaichagua hapo. Tutarudi kwenye signal kuangalia ni direction gani tumeambiwa ni higher. Itakapofika muda gani? Saa 12:35. Faida tunatarajia iwe baada ya dakika 5. Kwa hiyo mpaka kufika saa 12:40 tayari tutakuwa tumepata faida. Kwa mfano hapa mimi nipo kwenye real account, ninaingia na mtaji wa dola ngapi? Dola 2. Kwa hiyo ninatarajia nikibonyeza haya, kama itatokea tofauti, kama itaenda chini, ina maana nitakuwa nimepata nini? Loss, kwa sababu mara moja inatokea. Loss zinatokea. Wanaofanya forex wanaelewa loss ni kitu cha kawaida. Bado sekunde tu kufika saa ngapi? Saa 12:35 nibonyeze haya kwa mtaji wa dola 2. Kwa hiyo ninasubiri 57, 58, 59, nimebonyeza haya. Natarajia sasa, kwa sababu nimebonyeza haya, ili nipate profit kulingana na analysis zetu, price iende juu. Sasa ninakufundisha namna ya kutumia martingale endapo price itakuwa imeenda chini kinyume na analysis zetu za kwenye signal. Signal imeniambia nibonyeze haya, lakini yenyewe imeenda lower. Ili kuepusha loss tutafanya nini hapa? Ndio kitu ambacho ninaenda kukufundisha. Mpaka sasa hivi naona iko lower, ndio maana ina rangi nyekundu. Candle ni nyekundu hapo, inashuka. Angalia candle yetu ni nyekundu hii, na sisi tumechagua haya. Itakiwa candle yetu iwe kijani, iwe inapanda juu, lakini cha ajabu tunashuhudia nyekundu inashuka chini. Kwa hiyo ikimaliza dakika 5 ukiwa upande wa chini nyekundu, manake ni loss. Kwa hiyo tutafanya nini kukava hiyo loss? Ndio naenda kukufundisha. Kwa hiyo naomba uvumilivu wako mpaka dakika 5 ziishe hapo. Vijana wenzangu, haya mambo yanawezekana. Sio lazima uwe mtaalamu wa kutrade ili uweze kufanya forex. Kuna watu hawawezi lakini ni matajiri, ila wametajirika kupitia forex. Wengine wanafanya copy trade, wengine wanafanya management, wengine wanafanya wenyewe, lakini pesa ipo kwenye forex. Pesa rahisi isiyotumia nguvu ipo kwenye forex. Tupo kukusaidia signal za uhakika. Utatengeneza hela kama utakuwa na commitment na muda wa kutosha. Tulibonyeza haya lakini imeenda lower. Kwa vyovyote vile ikimaliza dakika 5 ikiwa bado yuko kwenye lower, kwenye candle nyekundu, tutakuwa tumepata loss. Sasa kuanzia muda huu, kabla haijafika, naona bado yuko kwenye nyekundu, naanza kujiandaa na strategy ya ku recover loss yangu. Kama utaona kwenye signal yetu hapa, nimeambiwa martingale level ya kwanza niifanye saa 12:40. Sasa saa 12:40 iko inakaribia. Kwa hiyo mimi naiandaa sasa hivi. Ninachokifanya, ninakuja kwenye amount hapa. Nina double
kama mimi nina 2 nitaweka 4, alafu nitasubiri itakapofika saa 12 dakika 40, saa 12 dakika 40 kama signal inavyoniambia, nitabonyeza haya tena, direction ile ile ya kwanza ambayo imenipa loss, na ibonyeza tena lakini kwa double amount. Hii itanisaidia kurecover loss ya kwanza pamoja na kupata faida ya zaidi ya 25% ya mtaji nilioweka sokoni. Kwa hiyo muda unayooma bado sekunde 5 kufika 40, nabonyeza tena haya. Kwa hiyo nimebonyeza haya, natarajia hapa ni recover loss yangu. Unaona inapanda juu, ikiisha dakika 5 ikiwa juu, nakuwa nimerecover loss yangu. Hiyo itacheza taenda juu. Nikwambie tu martingale level imekuwa ikitusaidia sana kurecover loss tunazozipata kwenye trading, kwa sababu hii candle ya kwanza ilivyokuwa inazidi kushuka chini, hii nyekundu hii ndio ilikuwa inaongeza possibility ya candle inayofuata kupanda juu. Ndio maana candle inayofuata hiyo inang'ang'ania, inataka kushuka lakini inang'ang'ania kwenda juu. Na kwa namna hiyo basi, cha kuzingatia, martingale tunazitumia endapo entry ya kwanza haijaleta faida, imeleta loss. Kwa hiyo ikitokea tumepata loss kwenye entry ya kwanza, tuna activate martingale level ya kwanza. Okay? Tukipata profit tuna exit sokoni. Lakini na yenyewe pia tukipata loss tunaingia martingale level ya pili. Tukipata profit tunatoka sokoni, tunasubiri signal inayofuata. Lakini martingale level ya pili nayo ikigoma, tunaingia martingale level ya 3, na yenyewe ikitupa faida tuna fly. Ikitupa loss basi unaachana na hiyo, tunahesabu ni loss. Lakini ni nadra sana kutokea umetembea martingale level mpaka ya 3 bado haujapata profit. Inatokeaga mara chache sana loss ya design hiyo. Lakini martingale level inatumika kucover loss ya previous entry. Kwa hiyo kwa kifupi, usitumie martingale kama umepata profit, unaachana nayo, unasubiri notification kwa ajili ya signal inayofuata.